Sasa hivi kwenye spoti ni kwamba timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Azadi jana usiku kabla ya kuchuana na wenyeji Iran baadaye leo jioni mjini Tehran. Kocha kutoka Uturuki Engin Firat amewaonya wachezaji wake kuwa kibarua dhidi ya Iran kitakuwa kigumu, kwani Iran ambao wameorodheshwa katika nafasi ya 24 duniani watakuwa mbele ya mashabiki wao wa nyumbani. Iran inatafuta ushindi ili kuimarisha nafasi yao katika orodha ya mataifa bora duniani. So far the boys trained well, no problem with this. They will play with all star players, they will be with full squad there. So like I said also before, for us is to see what we can do under this pressure against a top team, what we have to learn, and also as team, as staff here, what we can learn also to organize everything better, to get in a higher level in every point. Playing Iran aside against that played in the last edition of the FIFA World Cup. So it's a good opportunity to test ourselves against one of the big boys.